politically corrupt means, instead of speaking to opposition, I condemn in the most highest terms the bank buying of ID cards that's happening. It is wrong. Stop doing that. Kenyans don't sell you IDs. On the 9th of August, Kenyans won't be elected leaders. Kenyans generally are peaceful people. It's we the leaders who mislead them. I call upon them to stop doing that. This is an important week. Think twice before you cast your vote. Naye Rais Uhuru Kenyatta amezindua rasmi barabara ya moja kwa moja ya Nairobi baada ya miezi miwili ya majaribio. Kwa mujibu wa rais, majaribio ya utumizi wa barabara hii yalikuwa ya kufana, ambapo takriban magari 45 yalitumia barabara hii. Naam, Rais Uhuru pia amezindua barabara ya eastern bypass iliyoimarishwa. Barabara hii ya kilomita 27.8 ilipanuliwa kutoka kwa barabara mbili hadi nne za kila upande wa mji kwa shilingi bilioni 2.5. Barabara hiyo inaunganisha barabara ya Thika eneo la has been open for trials and has already proved its worth. It has ushered in an era of reduced travel time and increased mobility, in an era of reduced congestion and enhanced productivity. Watu watatu wakamatwa baada ya kifo cha mwanamke aliyeuawa katika Nakuru.